Ningependa kwa sababu ya muda kabla nizungumze chochote. Hii hali ya hewa sio nzuri, si kweli? Tunaiona. Jambo la pili. Najua siasa ikipigwa hapa watu watapotea, si ndio? Mheshimiwa mbunge, mimi nakuomba nikupe nafasi hii utuongoze mchango alafu tufanye siasa tukizika tukimaliza. Si ni namna hiyo? Sasa mkiniacha bila kitu hii watoto nitaweza kulisha? Eh, siasa ikuje baada ya maendeleo. Sana mheshimiwa huyo mbunge anamka. Karibu mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa mbunge. Karibu sana. Asante bwana Peter. Viongozi wale wote wamefika hapa. Familia. Waombolezaji wote, hamjambo. Bwana asifiwe. Salimiane kwa hewa, tuseme Bwana ni mwema. Asanteni sana. Mimi nataka nishukuru bwana Peter kwa sababu amenipa hii nafasi. Na nafikiri hii ni mbinu nzuri pia. Sasa Peter, kwa sababu umenipa hii nafasi, Mimi najua hii familia kwa muda mrefu. Ndugu marehemu namfahamu, Pastor Nyambate, kakake Mungano nimemfahamu siku nyingi, na familia yao yote, na mzee na mama, na watu wa Hispania mnajua mimi sio mgeni. Nimeishi na nyinyi hapa kila wakati, tumekuwa pamoja. Kwa hivyo vile umeninyanyua Peter, najua hata mimi wakati wa mazishi hapa nilikuwa pia nimeajibika. Kwa hivyo, na vile familia vile amesema ni kweli. Unajua na siasa tukishaongea tukimaliza, na najua wengi huwa wamekuja kufariji na pia kutaka kujua kuwa wewe kama mjumbe nimekuchagua, nimekupigia kura, ni nini umenifanyia? Si namna hiyo? Na kweli tukishaongea kila mtu atatoweka. Na hii mbinu ni nzuri. Kwa hivyo wanasema ili familia, mama mjane na nimeona na watoto pia, kesho na familia wake zake wale wawili, tunataka waje wapate sukari ya kesho. Sina mna hiyo? Kwa hivyo mimi nitafungua hii sahani na shilingi 10,000. Kofi kwa mheshimiwa mbunge. Haya. Mtu akuja hapa achukue hii pesa. Na sasa nitaita, niko hapa na 10,000. Mheshimiwa mbunge ametupatia shilingi 10,000. Ndio. Haya, tupatie muziki saa hiyo. Tutulie. Thank you.
chochote Mungu amekubariki nacho unahisi kwamba unaweza kutuachia hapa ama ilikuwa ni njia ya sadaka. Uwanja uko wazi, unaweza leta tusiwafungie nje ili tuweze kufunga hiyo nafasi. Na kama kuna mtu vile yaji anasema chukua pesa, labda kuna mtu anashindwa kufika hapa. Haya, naomba tupeane nafasi. Hii nafasi ni ya viongozi bwana. Tusiongee tu nyuma kidogo. Raundi hii kiongozi wa fujo na matusi msichague. Menisikia vizuri? Kiongozi wa fujo na matusi msifanye nini? Msichague. Maana wakati umeumia yeye anaenda anakuacha. Hivi unajiulizaga nani anakupeleka hospitali? Jambo la pili. Kila kiongozi ana haki ya kusimama popote katika taifa letu la Kenya na azungumze ile kitu anataka. Jambo la tatu. Sisi hakuna mahali huwa tunakosana kama viongozi, niwaambie. Si mmesikia mambo ya hoyo na mati ya sijuzi? Si mmeona wananongonezana pale, mnajua kitu wamezungumza? Msibebwe bwana ufala. Mchanuke. Si ni sawa sawa? Kwa hiyo mimi nikishasema hayo, nataka niwaombe ya kwamba nimewashukuru vijana wenzangu kwa kuleta amani na utulivu. Na nataka tukue hivyo. Kwa sababu hata sisi tunaendaga maboma za watu, misiba na sherehe, si ndio? Mshaiona tunafanya fujo. Kwa hiyo tutulie. Yule kiongozi hautaki, ishara peke yake wewe funga mdomo. Na yule amekufurahisha kabisa, pigia yeye makofi. Kwani iko shida? Iko mtu amekufunga mikono? Lakini ukimtukana imekusaidia? Tafadhali, tusirudie kupiga kelele. Akina Kevin, nafikiri tukae na usalama. Tusianze kupiga piga kelele, sio vizuri. Lakini kama tutaanza kupiga kelele pia hamna shida. Mimi nimewapea tahadhari, tusipige kelele. Si ni sawa sawa bwana? Hiyo ni tahadhari. Tusifanye nini? Wewe kelele uko na boma yenu na mimi niko na yetu. Enda piga kwenu na mimi nipige kwenu. Lakini hapa ni matanga, tuzike huyu jamaa. Kwa hiyo waheshimiwa wote ambao mnagombea, kwa heshima kubwa umekuwa msaada katika mji huu. Ninawatambua, ninawaheshimu na ninawapenda ndugu zangu. Niweze kuwaita wale wote wanaomba nafasi za kuwa ma MCA katika mji wa Hispania. Nipeni sauti. Sawa sawa, tuko sawa. Naomba wale mnaoombea waheshimiwa wenu viti, tafuteni kwa njia ya amani na upendo. Lakini sio kugonganisha watu. Mumekuwa chanzo kikubwa sana. Unaandika mtandaoni mpaka vile Matias amezaa nje, ulimsaidia kuzaa? Hiyo ni aibu sana. Aibu mnaleta. Ulikuwepo wakati alikuwa anapeana hiyo mimba? Mmekuwa na aibu nyingi sana nyinyi vijana ambao mko kwa mitandao. Hilo mmelisikia. Naomba tufanye siasa ya amani. Jambo lingine, naomba nimetangulia kuambia mnipe masikio. Acha na mimi niseme yangu machache. Kwanza kabisa mheshimiwa mbunge, karibu Hispania. Nikushukuru kwa mchango wako mkubwa uliotoa kufanikisha mazishi haya. Nikushukuru mheshimiwa Charles Nyangi kwa msaada ambao umetupatia kuwezesha msiba huu. Nimshukuru ndugu yangu mheshimiwa Hoyo kwa mchango ambao umetupatia, mmekuwa ndugu zangu, mmenifika karibu. Nimshukuru ndugu yangu Jay Ngimeria ambaye amekuwa mtu wa karibu na msaada katikati yetu. Ametusababisha tufanikishe msiba huu. Na niweze kuzungumza juu ya hawa wamama wawili. Mimi hawa ni dada zangu wote. Hata matumizi mimi nikiwapeanga sigawi kubwa, nyingine ikuwe kidogo, na wapeanga zinalingana, ndio hawa. Wanaweza kukuambia. Kwa hiyo mimi niwaambie, mtu wa kuleta fitina katikati yenu, hakuna mtu anapelekaga fitina kwa boma ya mtu na aende na unga.
anaendaga tu na maneno ya kubomoa. Lakini kitu utakula kesho hajui. Tusikilizane bwana. Wewe tusikilizane. Kwa hiyo nataka niwaombe hawa wamama. Nafikiria mimi sitatoka karibu na ninyi. Tutaendelea kushirikiana na mahali ambapo nitashindwa nitawaombea msaada mahali pengine. Lakini hawa watoto 10 mlioachiwa mimi nitasimama nao kwa kila njia. Nyinyi nyote ni dada zangu. Sio kwa sababu Boke ni dada yangu peke yake. Matinde pia ni dada yangu. Maana mimi Nyambata akiwaoa nilikuwa nawaona mkiwa dada zangu. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ya kwamba mtu ambaye anawaletea fitina ya kwamba wewe na Matinde mgombane Boke, huyo mtu mumkatae kabisa. Na kwa sababu mzee wenu alikuwa ameokoka, naomba mshikilie hiyo huduma. Na nyinyi mzidi kuishi katika wokovu na maisha yenu yataenda vizuri. Musiniite mimi kuja kushauri ati Matinde na Boke wamegombana. Muniite mkiwa na sherehe na furaha, mimi nitakuja. Lakini kwa fitina ishindwe kwa jina la Yesu. Mimi wengi wamesema ukweli, mimi nimesimama na Nyambate sana. Lakini maandiko yanatuambia ikishafika muda wa saa 2 mheshimiwa mbunge utakutana na probox haya maeneo ya Isima nyuma ama hapa juu. Na hao watu hawana uniform, wanakuaras. Ukienda wakukamate ujaribu wajieleze wanakataa. Na siku hizi unajua hii inchi iko na watu wasiojulikana wanateka watoto wa watu wanaua. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge upande wa maskari angalia sana. Mheshimiwa mbunge, wapiga kura ambao wanakupigia kura Hispania na sehemu zingine, vijana, ukienda pale magerezani wamejaa na hawana hatia. Ukienda kusema kitu, kama mimi nilienda nikapata kisa moja pale. Kijana anafanya kaosh. Askari amepeleka gari inaoshwa kwake. Akachukua memory akaweka kwa mfuko. Mheshimiwa mbunge, yule askari kurudi pale anauliza memory. Kijana akasema hajachukua. Alimkamata akamweka ndani bila kujieleza. Askari kwenda kwake memory iko kwa mfuko. Huyo kijana hakuachiliwa, ilibidi atafute pesa kumtoa ndani na sio yeye alijipeleka. Mheshimiwa mbunge, hao vijana wetu naona wengi ni mahaslas, wanajitahidi kwenda kufanya vibarua vya mijengo. Lakini wao wako patrol huko nyuma mahali umesikia. Wakikutana nao ni kukamata mtu wanaweka ndani. Akienda pale mpaka atafute pesa atoke, na alikuwa anaenda kwa kibarua hana pesa saa hiyo. Jambo lingine mheshimiwa mbunge, hii tauni yetu kwa sababu mama yuko hapa bibi ya MCA. Mheshimiwa, tumekuwa na shida ya soko. Hata hawa kina mama unaona wako hapa barabarani saa hii. Kuna barabara ya highway mnapitisha hapa. Hivi ikipita na wako mtaroni mtawapeleka wapi saa hii? Hao kina mama. Hawajatengenezewa mahali ambapo barabara ikipita wataama waende. Sasa hivi hawa mama wamekaa wakiwaza barabara ikipita wataenda wapi. Hawajapata mtu akopatia mahali pa kwenda. Mheshimiwa mbunge, mimi kama kijana ambaye naomba kiti katika mji wa Hispania, ninakuomba mheshimiwa wetu MCA ameshinda akituambia kuna soko ya kimataifa, modern market inakuja. Na unajua hawa mahaslas hawatasubiria hiyo soko, maana hatujui ni miaka mingapi. Maana hata mheshimiwa Chance akiwa MCA alikuwa anatuambia hiyo soko iko, na mpaka leo haijakuja. So mheshimiwa mbunge, tafadhali tutafutie hata marafiki kuja utununulie kashamba hapa hata ya milioni 5 uweke hawa mama zangu ambao wanachoma na jua pale. Na mheshimiwa, hawa mama hawatakusahau. Kwa hiyo mheshimiwa, mimi hayo ndio yale nilikuwa nayo. Lakini niweze kuambia wana wa Hispania, 2022 Peter Hamis Chacha anawaomba mjitokeze kwa wingi. Muweze kumchagua awe kiongozi katika mji wa Hispania. Na mimi nataka tuwe na tofauti hii raundi hii. Hawa viongozi mnaona hapa ni watamu wa maneno sana. Lakini wakati mko na shida hawawafiki karibu. Nataka raundi hii nyinyi muangalie ni nani mkiwa na shida anawafika karibu. Alafu muweze kufanya uamuzi nyinyi peke yenu.
Mimi na washauri hao wote ambao tunagombea nao, akiwemo mwalimu wangu. Najua, mimi kitambo nilikuwa Isipania, na nashukuru Mungu hata editicha wangu wako hapa bwana Paul Giro. Madam Anne Wamoyo alikuwa mwalimu wangu. Alikuwa ananiambia nataka mzome mwe viongozi. So mimi namuomba mama yangu. Mimi namuomba mama yangu. Mtoto wako hapo hapa. Unatakana ujivunie ulisomesha na leo anataka kuwa kiongozi. Ama namna gani bwana? Eh, na kama umenisahau kidogo mzee anaweza kukuambia nilikuwa darasani pale na nilikuwa mtoto mwerevu sana. Kwa hiyo mimi naomba mama yangu madam, wakati mwingine unakuja, support mtoto yako ambayo ulifundisha na mikono yako. Alafu, wewe ukuwe mshauri yangu hapo pembeni. Maana kina mama wanazungumuzaga vizuri, wanasababisha mtu afanye ile kitu angefanya. Ama namna gani? Sasa huyu mama ni mtafutie nafasi pale tukae pamoja na yeye, Isipania isonge mbele. Paragamba ika hane, ensate ya apura nengkalie koko? Oni chiga hindi chino chonzi chiha no. Kwa mwalibu isto mwalibu kungu. Mota nyoha. Eh? Ama namna gani? Tunyohe. Napenda kutoa rambirambi zangu na familia yangu. Kwa hawa wajane walioko hapa. Na watoto nyo meacho kama mayatima. Mama msio na wasuazi. Nafikiria hata mimi unavyo niona. Baba likufa mwaka 97 nikiona miaka 15. Kini sasa tuliendaenda hivi, Mungu akatusaidia, mpaka sasa hivi tunajikomboa wenyewe. Pili, mimi familia naijua sana. Najua mzee, najua mama, najua kina Mungano. Naujua wote na tunajuana. Hata mzee alipokuwa anaumwa, nakumbuka kuna siku nimeenda huko hospitalini Nyayo. Mama ni shahidi. Sasa nikao nimepewa hii special treatment na madaktari wengine kwamba niende kuona daktari. Nilipofika nilikuta huyu mama amekaa na mzee wake. Na kuna wamama walikuwa hapo mbele kama wawili watatu. Kusema ukweli na hao kwa nyuma waniambie nivuke. Yaani nilipona siku hiyo hiyo. Tukaongea na mzee nikamwambia pole sana. Mungu atakusaidia naomba uende kuangalia daktari. Na mimi sikuwahi rudi tena huko, Mungu alinibariki hivyo hivyo. Pili kwa kuongeza, huyu mzee alipokuwa anaumwa, Mungano aliwahi kuja kwangu. Akaniambia mwana ndugu yangu anaumwa sana. Naomba unisaidie kitu moja, upigie mheshimiwa Matias simu, mwambie nisaidie ndugu yangu aende hospitalini. Nikauliza Mungano unataka pesa ngapi? Akaniambia nikipata 10K, nilipigia mheshimiwa nikaweka loud speaker hapo hapo. Akaniambia pia Mungano apeleke ndugu yake hospitali. Sasa ningependa kuambia tukumbuke kurudisha shukrani. Pili jamani, kuna mtu ameongea hapa. Unajua sisi ni watu wa mjini wote. Sisi hatupembelezani wala tulishani, ni Mungu anatulinda. Kuna jambo moja yenye msidanganye hao wapiga kura. Mnadanganywa. Hao wanasiasa watutumia vibaya. Nashangaa kitu moja, mtu wako Nairobi anakutumia kwamba nenda andike bango upeleke kwa matanga na hajakupea kitu weke mfukoni. Ndugu zangu, siku nyingine pewa kwanza kitu ikae kwa mfuko. Ni ukuje na hiyo bango. Ili kikiumana unaenda na kitu yako mfukoni. Ingine tena kwa kumalizia. Kuna mtu ameleta mimi mambo ya ukabila mimi wasipendi. Kwa sababu ukiangalia vile tumekaa hapa wote ni kama tuko nusu nusu. Kuna Kikuyu naona pastor amehubiri ni Kikuyu wa Kisii wa Kuumu. Alafu nashangaa mtu anasimama hapa anasema tunaomba hii kura ya kule West ambapo ni moja. Kule West kiongozi ni mmoja. Watu wa pande hii tumekaa tumepanga kwamba tutafutiane na hao pangwe hii na bado nafasi ni hii. Ikiwa kweli unataka ubunge, toka hapa kama wewe ni mkira, nenda mpaka hata huko Motemurabu, nenda uombe kura yako huko. Na hakuna mtu atakuguza. Tutaka tufanye kura na amani. Mtu wa huko Mabe hata kama yuko Masaba akuje hapa
aombe kura yake hapa. Wakati wakaa kubembelezana bembelezana, eti mtu una vitina na mwenzako, mwanasiasa mwenzako, unakuja kutupaka paka hapa. Sisi hatutaki hiyo. Na hii kura vile mimi nawaambia jamani, 2022 itakuwa moto. Si tuko 2021. Na mujihadhari, ni moto. Ni moto. Na tutachapa kampeni, sisi wote ni vijana wa mjini. Na hatuogopi mtu yoyote yule. Kitu kingine, cha kumalizia pita naona uko pembeni kwangu. Munasababisha wanasiasa wenyewe kwa wenyewe, watu wanalia kwamba sisi hatuletewi maendeleo. Sasa umekuja umedanganywa, mwanasiasa ni broker amekudanganya. Alafu amekudanganya wewe ni ukweli, usipige kura mahali penye unaona kuna mwanga, uende kupiga kwa giza. Sasa kitu mimi nitawaambia. Kura yangu mimi. Mimi binafsi na familia yangu. Na wafuasi wangu ambao ninao. Mimi nitapiga Mheshimiwa Mathias kura. Haya haya yanakuwa. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Joseph Hoyo. Hoyo ni mwakilishi wa wodi ya Makera kwa kipindi cha pili, ambapo tena ninajipanga kuania kwa mara nyingine ya tatu MCS tafuti bunge. Kwa hivyo ningeliomba kuwatambua, maana yake mimi najua protocol vile hiyo. Sasa mimi nikiwa hapa kama madam yupo nitamuita kwa wakati wake. Kwenye wako hapa katikati yetu, Reverend, pastors na waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo waombolezaji wote. Nimeleta dhambi zangu pamoja na nyumba yangu. Sisi tulishtuka kutokana na hii kifo ya pastor. Kidogo tu ambacho ningeambia wamama wenzangu, wamama msiweke paipo ya mume wenu kuwa na vumbi. Tumia hiyo paipo kila Jumapili muendako kanisani na Mungu atawafungulia njia. Msikubali mchukue ile paipo mkaweka chini ya mkungu, hapana. Hiyo paipo ndio itawaonyesha njia ya kufuata sahihi. Wengi watakuja na maneno, tutasaidia, tutasaidia. Lakini mtashukuka by the end of the time, hakuna mtu atawasaidia. Mungu tu ambaye yuko juu mbinguni, yeye ndiye atasimama na nyumba zenu. Haya. Nafikiri kidogo, mama amemaliza. Kidogo, kidogo. Kidogo tu, mimi nawaomba tafadhali. Ufuasi wenu msilete hapa, tutakosa kuongea. Najua wewe ni mwanaume kwako na mimi ni mwanaume kwa hii bomba. Ninawaomba, mura. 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 Tafadhali. Hapa, tafadhali. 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 Mura, sikiliza. Tafadhali. Hoyo, hoyo. Hoyo acha. Hoyo acha, utaleta vita hoyo. Na kuheshimu wewe ni kiongozi. Bana no, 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 no. Zima hiyo mic. Zima. Nimesema Simeon. Simeoni usinitishe. Simeoni hata wewe usinitishe. Ile kitu naomba. Hata wewe usinitishe na uhuru. Yes. Ah. Usilete vita. Usilete vita. Usilete vita. Si tusichonganisha watu. Tunachonganisha watu. Mshiki wewe. Mheshimiwa, wacha niseme. Anachonganisha watu. Nitapigana. Hii matanga itaenda.
tukusigombane. Hoyo anaongea, amna mtu anazuia hoyo kuongea. Hoyo anaongea, lakini tusichonganishe watu. Eh, tusichonganishe. Kitu naomba. Haya, sawa. Sawa, sawa. Pastor, kitu nakuomba. Nakuomba, pastor. Kila mtu aongee, lakini tusichonganishe watu. Tafadhali. Namna hii kwanza nasema kwa familia poleni sana, na nataka tukemee yule mwenye ameleta hii maneno. Ni kwa sababu unajua saa zingine hata elimu inasaidia, na mimi na najua huyo MCA mwenye ameleta hiyo maneno yote ni kwa sababu ya ujinga kichwani. Na mimi ile kitu nitawaambia, kuna wasemaji wameongea hapa na wengi wale wanawania, na mimi watu wa Isibania, watu wa Makerere Ward, watu wa Kiancha na Kuria West mzima, mimi ni mjumbe wenu. Na mimi nataka kusema kwamba siasa ipo na 2022 inakuja. Viongozi nyinyi na wapiga kura wote, inatakana tufanye siasa kwa amani. Na mimi kuna viongozi wamesema, na hata mama moja hapa mwenye wania umesikia amesema kwamba kuna wale viongozi ama kuna wale wenye wako kwenye hiyo mitandao na wanatusi watu, na yule mama anawachafulia watu majina. Na yule mama amekuwa wazi, kwa sababu wakati ameongea, hata wakati amemaliza, huyu bwana hoyo ameanza kutusi yeye kuwa yeye ni mjinga pale, ameongea uongo. Lakini ni kitu ya ukweli, na huyu mama ana hekima na amesema vizuri. Yale yenye amesema ni ambaye MCA mzima anaweza akatuma kwenye mitandao. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe anajua ameaibika. Na hata alikuwa ananiambia pale hayo hatukutaka atamuke. Na akaanza kuniambia, mheshimiwa, hata mimi unajua siwezi nikasema hayo, tuko sawa. So ile mimi siasa ninafanya ni siasa ya amani. Watu wa Isibania, mimi nimefanya maendeleo ili inaonekana. Wazazi wale wako kwa mashule ndio watajua kuwa mbunge amejenga shule. Nimeleta maendeleo kwa mashule. Na sasa hivi nimefanya madarasa kabisa hata kama ni Isibania. Mimi nafurahi na siasa wakati tunaendesha na tunaendesha kimaendeleo. Mimi nataka kuwa wazi na niambie wananchi kwamba Hoyo alienda kwa mtandao, na hata mtandao ile alienda kwa media ya huyu bwana mwenye yako hapa, akadanganya mambo mengi ambayo ni uongo. Sauti ya gitaa ambayo ni uongo, hata ile akisema mimi kuwa nimezaa nje, mimi ni mwanaume. Kwani namhisi nini? Kwani sijaenda ndo ninajua kusema hivi. Mimi
kama ni mwanaume na nimependwa na napendeka iko shida gani? Yame zala ngapi? Na unaweza mimi nataka kusema hivi. Ana wanawake hata. Na nataka kusema hivi. Mwanaume ni yule anazaa kuliko mwanaume yule hazai. Na nataka kumuonyesha na nataka kuambia kuwa yeye hata ni akili ndogo kwa sababu mahali anasema mimi huyu mrembo mwenye nimezaa naye. Hao watoto wangu hawateseki. Wako shule tena ya gharama nzuri. Na kama ni chakula, yeye baada hata nimeacha hapo, yeye ni kumbavu aliingia hapo. Wivu yake, wivu ya wala nipanga, yeye alipoingia kwa huyu mrembo, hakuweza kuzaa. Akakuta mambo imekwisha. Yangi amesema na yale amesema yeye akijua huyu mrembo ndiye aliniwezesha mimi kama mjumbe tena yeye aingie pia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia kwamba unisikilize vizuri. Huyu hoyo ambaye leo analeta vurugu hapa na ukumbavu yake na akili zake ukienda kwa wodi yake. Mimi nimejenga Nyametaburo Secondary. Na hata saa hii kuna dormitory mimi ninajenga ya pili hapo. Na yeye ndiye anafanya hiyo kazi yeye mwenyewe. Na sasa ukienda hiyo wodi hata shule ya Suruli Simba. Mimi nimepeana milioni mbili hapo za madarasa. Hoyo mwenyewe ndiye amefanya na kampuni zake. Wewe ukienda kama ni huko Sorori nimepeana kazi huko. Na hata kamati ilikuwa imepatia yule kijana wa mwito wa nguvu chacha. Yeye kwa sababu ya wivu na tamaa ya kila kitu akaenda kashika chacha, kaeka ndani. Chacha ni shemeji yake, akaanza kujenga madarasa mwenyewe. Mimi ile legacy nitakwambia leo nilileta KMTC Kianta. Iko pale inaitwa Kuria Campus. Nimeleta TTI pale Mabera. Na hiyo iko. Tulie sasa. Ndiyo mkitoka hapa mwambie ama mwananchi ujue. Mimi mlinichagua na nafanya maendeleo. Hizo vitu nimewambia nimeacha. Ukitaka legacy, utaenda Nyamaraga Secondary. Kuna ghorofa ya madarasa 12 nimejenga. Nikiingia mbunge, hiyo secondary ilikuwa inasomea primary. Ukitaka legacy yangu, uende PAG uangalie madarasa nimejenga huko. Ghorofa. Na hata saa hii nimeweka milioni 7,400,000. Inaendelea. Ukitaka legacy yangu enda Taranganya Boys. Nimejenga dorm ghorofa mbili. Wanafunzi wanasomea ndani. Ukitaka legacy nimejenga ghorofa Nyankore Secondary. Nimejenga ghorofa pale Moi Nyabwanse Girls. Kwa hivyo yale nimefanya nikisema hata hayataisha. Ni mengi. Mimi barabara ninajibu yale walikuwa nauliza, si ndio? Mabarabara mimi nimeleta barabara kutoka Migori kwenda Kiancha. Nimeleta hata ya hii Sibani ya mahali ilikuwa kwa Mahibwa mpaka huko Taranganya. Nimeleta ingine kutoka Mabera mpaka Motemorabu. Nimeleta barabara ingine ya lami kutoka Nyabuanse kwenda Masaba. Na tena saa hii nimeongeza ingine kutoka Nyabuanse kwenda Kumumwamu. Na kuna moja napiga kutoka Nyanchabo inakuja Ikerege inaenda mpaka Taranganya. Hiyo ni barabara nimeweka. Na ninasema kuwa, unajua mimi, nataka kuambia kuwa kuna wanasiasa wengine ujingo umejaa kichwani. Kuna bwana moja ameniuliza kuwa, deputy president alikuja Nyamaraga akaidi basi. Leo, bwana moja ameniuliza nikamwambia, hey, yuko hapa. Nikamwambia, mimi nilikuwa naleta naibu rais hapo Isibania. Waliokuwa wanachochea hiyo siasa mpaka naibu rais akakosa kuja hapa, kuwa hao ni ODM mara maneno mengine. Ilikuwa ni wao watu hiyo timu. Sini hiyo? Kweli. Sinikuwa nileta deputy hapa, akaleta upuzi wake na atukua siku hiyo atamke basi ya Nyamaraga. Mimi nimemwaga sementi hapo wakajengea, nimeweka pesa, hata juu tukona bishana kwa simu nikamwambia akaunti yako, and utoe statement, inasoma vile ilikuwa nakuwekea milioni 1, 1,900, 1,800, na ukiendelea. Za Kenya. Amekuwa na tamaa. Yeye amekuwa na tamaa. Nikipea hata vijana. Kuna vijana nilipea kazi ya Tarukwiti.
vijana wamefanya kazi ya tarabwiti kutoka Nyamitaburo kule akawazuia kufanya. Eh, wako pale kina Machugu. Hao akawanyang'anya kazi, akaenda akafanya pesa yote akaweka. Na mimi nataka kumwambia asilete tisho hapa. Mimi si babaiki. Yeye alikusanya watu akakuja nao hapa wengine akafikiri mimi na tisho. Yeye akianza kusema ati oh yaenda amenisema. Kwanza wakati amejitoa kwangu akaanza matusi. Nimeona nimepata hata wapiga kura wengi sana. Yeye alikuwa amezuia wengine. Yeye alikuwa amezuia wengine. Hata hawezi kuja kama kina Moronya hao. Sasa wanaingia nyumbani free. Kina Matiko John alikuwa kuja nyumbani. Kina Matiko wakati alisikia ati Matiko Moronya ameondoka kutoka kwangu. Matiko alisema sasa niko kwako na ninakusupport. Sawa. Leo mimi nitakula mheshimiwa. Kina Kondo hapa. Kina Kondo timu. Mimi nataka niwaambie. Na mimi nataka nimwambie ababaishe mwingine sisi tunatumikia wananchi na kazi lazima tufanye na hatutazuiliwa kwenda sehemu yoyote. Kwani mimi hata yeye amebabaika anaanza kuleta siasa. Moja mimi nimejenga huko Nyamitaburo. Wilson ndio huyo mama hapo. Yeye anasema maendeleo. Mimi nilikuwa naenda naweka pesa. Hoyo anasema huyu mwalimu sielewani naye. Usiweke hiyo pesa, usipeane hiyo check. Keburu ilikuwa hiyo shida. Siku nyingine nikifungua kule Nyamitaburo dormitory, yeye mwenyewe kwa umati ya watu saizi hii alisimama akasema mheshimiwa usipeane pesa ukipimo. Kwa sababu huyu mama hatuelewani naye. Lakini na watu umati ulikuwepo. Kwa hivyo huyu mtu amekuwa yeye siasa zake kwanza ni kinga maendeleo. Hoyo yeye amekuwa akiniletea hata listi ya basari. Na siku hiyo siku nyingine nilisema tukiwa pale mazishi hapo chini nilisema yeye ameleta watu hata wale watu mimi namwajiria analeta ni utundu wa familia. Hata wakati mwingine namuuliza kwani wewe ni familia tu unaleta huyu askari walimu mimi naandika. Nilisema kwa sababu yeye ameanza vurugu mimi nikatulia. Na nimeona watu wa Hispania huko chonjo. Hata ameharibu mazishi. Kwa hivyo mwende mumwambie kuwa mbunge ako rada. Na mimi alikuwa ananiambia pale, ananiambia kwani mheshimiwa ile maneno ya mitandao kwa nini inakuja hapo huyu mama analeta. Yeye mtu anaandika kama mtu hajaenda shule. Na mimi nataka niwaambie kwamba sisi kama Wakuria lazima tusimame na naibu rais William Samoei Ruto. Na amesema kwamba na anamleta hapa karibuni. Na lazima tutakuja. Yeye tumesema kuwa anakuja kuinua kina mama. Anakuja kuinua vijana. Na ndio hata Nyamaharaga Secondary tupate pia school bus, si ndio? Kama mnasema aje? Si ndio hivyo? Wangapi wanasema tu naenda na UDA na naibu rais akuje? BBI ilikuwa imeleta ma constituency ama mkujua nyinyi? Tulijua. Hata sisi wakuja tulikuwa nataka moja hatukupewa. Lakini nyingi zilikuwa zimeekwa Nairobi, huko Kiambu, Sika, Nyeri, kwa wadosi wakaeka Kisumu. Kule tulipewa nini kwa BBI? Si hakukua na kitu. Naye Mungu akajibu, hiyo BBI ikaanguka. Na BBI kama imeanguka imeenda na kila kitu. Na yote, uchumi yote imeisha. Na mimi ile kitu nitaambia watu wetu hapa ni kuwa tuje tukae tupige kura kwa pamoja. Na hiyo kura kwa pamoja nitakuji tuwezeshe tupate maendeleo. Mimi kuna ile hoteli mnaona pale wanasema ni Ahoyo. Unaijua? Yeah. Toboa. Mimi nataka nitoboe hapa. Hiyo hoteli ukienda hapo utaona geti ni mbili. Ya kwake na ya kwangu. Ile ya juu ile ameweka mavio ya nimeshindikana hata kuisha, hiyo ni yake. Ile chini hiyo hoteli mahali ya klabu iko kitu safi, hiyo ni ya kwangu. Sawa sawa. Mimi
nilimwaga hapo sementi gari mbili uli mbili. Sementi kuri ya ile 80 tukijenga. I'm going to go to the house. Amekuwa hata nikienda nikigombana choo ameweka ya gharama ndogo na mimi nimelipa pesa ya juu. Na nikaanza kubomoa ndani na nikarekebisha kila kitu. Huyo mtu amekuwa mjinga na kama ni maendeleo yeye atuambie Makerero wote ameacha nini. Mhubiri mwenyewe amesema kwamba wewe ukiwa kiongozi kuna siku itafika siku yako uondoke kwenye madaraka, si ndio? Lazima uwe na legacy kuwa wewe kama mbunge umeacha kama MCA umeachia wananchi wako nini? Liga si umeacha nini? Haya, asanteni sana. Wamama ndawasalimia. Wamama ndawasalimia, no problem. Mimi ni mpenda amani. Na mimi ni mtu wa marafiki. Niko na marafiki kabisa. Kwa hivyo, wacha nimalizie hapo. Na ninawashukuru nyinyi nyote. Tutembee pamoja, asanteni sana. Bueno, más que yo, ¿verdad? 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 ¿Verdad?